الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يقول الله سبحانه وتعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال عز وجل يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب صدق الله العلي العظيم دوغزانغو وپندوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله تمينوكا تينا سيكو يبيلي na twaendelea katika mfululizo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'an zinazozungumzia mada ya at-tafkiru fil Qur'an al-Karim. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa uhai, uzima na taufiki kwa kuweza kukitumikia kitabu chake kitakatifu na kuweza kupata faida ambazo zitatusaidia katika maisha yetu ya dunia na katika maisha yetu ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa ya jana tuliangazia utangulizi ambao tulizungumzia ndani masala ya hali ya ulimwengu tulionayo na jinsi inavyotakikana kwetu sisi Waislamu kwa hali yoyote tusiepukane na ibada, kwa hali iwezekanavyo tusipitizwe na tusizikose zile fursa na zile nafasi na zile zipoa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowatengea waja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia tukazungumzia Qur'ani ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilivyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na vile vile maneno yaliyopokewa kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kabla sijaingia katika kuyazungumzia tuliyopanga kuyazungumzia katika darsa yetu ya leo, nataka kujaliza baadhi ya mambo katika nukta tuliofikia katika darsa iliyopita. Nayo tulikuwa tuzungumzia Qur'ani walioisoma wakaifahamu walielezea vipi, mbali na maneno ya kutoka kwenye Qur'ani yenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na ahli baiti zake kama al-Imam Ali.
Ningependa kunukuu baadhi ya maneno yaliyozungumzwa na watu ambao si Waislamu. Watu ambao hawamuamini Mtume Muhammad kama mtume. Watu ambao hawaamini Uislamu kwamba ni dini yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini walipata fursa au walijikalifisha nafsi zao kuketi kukisoma hichi kitabu. Na baada ya kukisoma wakaweza kuwa na maoni juu ya kitabu hiki. Tukianza na wa kwanza, nimenena nitanukuu maneno machache tu. Ni mpinzani mkubwa wa Uislamu. Sasa sio tu huyu si Muislamu, bali ni mpinzani. Na ni katika wale aladdu a'da'i Rasulillah. Wale maadui sugu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naye ni al-Walid ibn al-Mughaira al-Makhzumi. Walid maruf. Huyo ameshambuliwa mpaka na Qur'an. Mpaka Qur'ani ikamuita Hamazin Masha'in, ni huyo. Wasema Walid alikuwa ni katika wanafasihi wakubwa wa Kiarabu. Hata kukiwa na mashairi yataka kukaguliwa, alikuwa kipekewa yeye. Ambao twasihi tumuite kama wanavumuita wa Arabu, an-naqid al-Arabi, yule mkosoaji wa kifasihi kwa kuweza kuyakagua mambo. Huyu alipelekewa Qur'ani aisome, kisha atoe mawazo kwamba vipi tutumie propaganda gani kummaliza umtume. Tumuite mandazimu, majnun, au tumuite sahir, mganga, au tumuite shair, mshairi. Yani yeye ndio atakao kutoa ni jina gani bora litastahiki litumike katika kupambana na kummaliza mtu huyo. Wasema akapelekewa baadhi ya aya ambazo zilikuwa katika suratu Ghafir. Suratu Ghafir. Akaketi akazisoma Walidi zile aya. Na inshallah mbele nitakuja kunukuu Mwenyezi Mungu anavomueleza alivotumia kufikiri katika hali ya makosa. Ndio pale akamwambia innahu fakkara wa qaddara faqtila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara. Alikuwa yaelezewa tukio hili. Huyu aliketi akasoma mando, akafungua kurasa, akarudi, akapitia mara ya pili, akawa husuka suka kitwa, akawa hujiuliza, huyu ni mganga? La, si mganga. Huyu ni shair? La, si shair. Huyu ni kadha. Kila ihtimali anayoiweka ambayo awape watu wake kuitumia kama silaha ya propaganda, akaiona ingiani. Keti akiinama akisoma, paka jamaa pakarudi sasa wamwambia, wewe ndio khatibuna, wewe ndio shairuna, wewe ndio mutakallimuna, tupe mwelekeo igani. Walida akawajibu maneno yake maarufu sana ambayo yastahiki leo yaandikwe, japokuwa yatoka kwenye kinwa cha kafiri, kinwa cha mushrik, kinwa cha mpinzani mkubwa wa Uislamu, lakini alisajili ushahidi wake kuhusu Qur'ani. Kwa, na hapa bila shaka hakuna maslaha hapa. Hakuna kwamba amenena humpigia debe mtu ana maslaha. Kwake ya mdhuru haya maneno. Akanena maneno yake nitayasoma kwa Kiarabu kisha niyafasiri. Alisemaje? Alinena wallahi, qad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman ma huwa min kalamil ins wala min kalamil jin wa inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna a'lahu la muthmir wa inna asfalahu la mughdiq wa innahu la ya'lu wa ma yu'la alayhi. Asema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, apa wali, asema kad sami'tu min Muhammadin anifan, haya niliyoyasikia kwa Muhammad kipindi kilichopita kidogo. Nimesikia nini? Kalaman, maneno. Ma huwa min kalamil ins, si maneno ya binadamu. Kila nikijaribu kuyapima kuyatia kwenye mizani na yaona si maneno ya manadamu. Ma huwa min kalamil ins, aha, ya majini.
Ana na wala min kalamil jin. Pia zipimo za majini hayana. Hayapekeki kwenye ubinadamu kwamba tumuite ni shair, wala hayapekeki kwenye majini tunene pangine huyu ni mganga, huyu ni kuhani, huwetewa na majini haya maneno. Sisi tumeketi na watu wapanda mizuka twawajua maneno yao, yani kwa lugha nyingine twawasikia maneno yao. Anena, anena ma huwa min kalamil insi wala min kalamil jinni. Aendelea anena wa inna lahu la halawa, maneno yana utamu ukiyasikia. Hulu maneno. Wa inna alayhi la talawa, na utafikiri yuu yamepakwa kawa. Hapa kidogo nitaka kutumia neno la kiamu. Kupaka kawa, atalyu ni kama zamani watu walikitukua chuma ama kitu wakikipaka mai ya dhahabu yulake. Kakiona hungara. Lehu itwa koa kwa Kiswahili cha kiamu. Koa la dhahabu. Yenyewe si dhahabu, ndani ni chuma ama ni aluminium ama ni shaba, lakini yu imepakwa koa. Le koa ndo huitwa atala. Sasa Walid asema wa inna lahu wa inna alayhi la talawa, yu tafikiri amepakwa koa la dhahabu yanavyopendeza. Wa inna alahu la muthmir. Aifananisha Qur'ani ni kama mti ambao yu watoa matunda ambayo yasomalizika. Wa asfalahu, na tini yake kwenye shina, la mughdiq, wa miminika mai, yani yapeana huku na huku, uyu yatoa matunda, tini ya mimina mai. Wa innahu la ya'lu wa la yu'la wa ma yu'la ale. Mwisho akafunga statement yake akanena haya ni maneno yatabaki siku zote kuwa yu, na hakuna chochote kingine kitakachokuweza kuwa yu la maneno zaidi ya haya. Huyu kama anavyoitwa ni mintiku Quraysh, wenyewe wanamuita ndio mzungumzaji, ndio ulimi wa Makuraysh. Alikuwa akisifika ana dhihni kali, akili kali, na ana lugha ya Kiarabu ya hali ya juu. Hii ni shahada yake. Huyo tumuate mba zamani kabla ya karne 14. Tuje karibuni juzi, tuje kwa mtaalamu mkubwa mwanafikra anaoitwa Johnson. Huyu ni katika mwanafikra wa kimagharibi. Ana shahada, ameirekodi kuhusu Qur'ani. Anena alipokuwa akisoma Qur'ani alikuwa akijiuliza maswali haya, akinena hal huwa shi'run, haya ni mashairi? La, kisha akijijibu yeye mwenyewe akisema si mashairi. Kisha arudi asema walakinna su'ubata takmunu fi tafriqati bainahu wa baina shi'r, ugumu mkubwa uko katika kutafautisha baina ya Qur'ani na mashairi. Aendelea anena lakini innahu a'la maqaman min ash-shi'r, yako daraja ya juu kuliko mashairi. Huwa laysa tarikhan, asema si historia. Au nasihatan ka nasihati Isa, au zile nasaha kama nasaha za Nabii Isa fil jabal alozitoa jabalini. Wala hiya qaulun min aqwali Buddha, wala sikati hayafanani na maneno anayozungumza Buddha. Au kitabin min kutubil mantiqi wal falsafa, pia hayafanani na kitabu chochote katika zitabu za mantika ama zitabu za philosophy. Wala hiya min nasaihi Aflatun, wala uwezi kuyafananisha maneno haya na nasaha za Aflatun, mtaalamu wa mwanafilosofia wa Kigiriki mkubwa. Kisha mwisho afunga anena innahu sautu nabiyin yastati'u an yasma'ahu jamii'u man fil ardi, ni sauti ya nabii ambao aweza kuisikilisha kwa watu wote walioko katika ardhi wakaisikia. Wa yusma'u sadahu, na ikasikiwa eko yake aina makana popote utakapokuwa. Nitatosheka na maneno ya Walid na ya Johnson, ingawa nilikuwa nimekusanya wataalamu zaidi ya 10 walozungumza wasokuwa Waislamu katika kuisifu Qur'ani, lakini atatuchelewesha insha Allah. Mbeleni tukipata fursa mahala twaweza kuyaeta mengine tukayafafanua, tutayarudia. Tuje katika mada yetu au maudhui yetu ya leo. Kitu cha kwanza ni Qur'ani
imeangazia namna gani suala la kufikiri. Kabla ya kuingia katika tafasili za haya mada, kwa lugha nyingine tuulize suala. Je, masala ya kufikiri ni masala yamepewa nafasi na kipawa mbele katika Qur'ani mpaka yastahiki kuwekewa darasa ya siku 28? Au ni maudhuun abir kama wanavyotuambia? Ni masala yameshiriwa ambao yatosheka pangine darasa ya dakika 20, 30 au ya siku moja uyamalize haya maudhui. Ndio tunachotaka hapa mando. Ni kwamba ni kwa kiwango gani na ni kwa kiasi gani Qur'ani imeangazia maudhui haya. Na hapa mimi napenda kunukuu baadhi ya maneno ya wanazuoni. Mmoja katika wanazuoni waliotunga kuhusu maudhui haya, ambaye jana niliwaambia ni Al-Aqqad, Abbas Mahmud Al-Aqqad, katika kitabu chake anachokiita At-Tafkiru Faridhatun Islamia, kufikiri ni faradhi ya Kiislamu, anena la yujadu kitabun, hakuna duniani kitabu aina yoyote, sawa kitabu cha dini au kitabu ambacho si cha dini, kile unachoweza kukiita kitabu, tanwin, nakira na tanwin, la yujadu kitabun, hakuna kitabu aina yoyote, a'la min sha'ni al-aqli, kilo nyanyua heshima na nafasi ya akili, wal fikri, na heshima ya kufikiri, kama ala al-Qur'anu min sha'nihima, hakuna kitabu kinachoweza kufanana na Qur'ani katika kuwepa kukipa nafasi zitu hizi ziwili, al-aqlu wal fikru. Aendelea anena sio kitabu, sasa aenda mbali zaidi, anena wala yujadu dinun au madhhabun, hakuna dini yoyote, kia kwenye dini, au madhhabun au mfumo, madhhabi hapa si madhhabi ya kidini, au mfumo wowote wa kidunia, au manhaj au mfumo mwingine wowote utakaokuwa wa kifikra, ata al-aqla, uloipatia akili dauran adhiman, dauri tukufu na kubwa, kama a'ta al-islam, mithla ma a'ta al-islam, kama vile akili au vile uislamu uloipatia. Haya maneno mawili ni maneno mazito sana, hakuna kitabu. Kwa hivyo tuwaweza kuyathibitisha mambo haya baadaye inshallah, lakini kwa sasa tuwaweza kudai kwamba Qur'ani ni kitabu cha pekee, hakifanani na kitabu kingine katika kushughulikia kwake masala ya akili na masala ya kufikiri, na katika kuyapa umuhimu na kuyainua daraja yake, hakuna kitabu kinachoweza kufanana. Na Uislamu ni uongozi ambao umeyapatia mambo kama haya kiasi hiko. Mawili matatu tutu ya shiri. Leo wanazuoni wote wa Kiislamu katika upande wa kifikihi na upande wa kisharia, kuna zitu zaitwa shurutu taklif. Taklif ni hizi ahkam zote alotuwetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala, saumu, haji, zaka, hizi naitwa takalif. Lakini Muislamu mpaka alazimike kutekeleza takalifu hizi, kuna sharuti maalum. Sharuti hizi wanazuoni wazigawanya mara mbili. Kuna sharuti waziita ashurutul amma. Kuna na sharuti zaitwa ashurutul khasa. Shurutul amma wamaanisha ni zile sharti ambazo ziko katika takalif zote. Sio ziko kwenye swala, kwenye saumu hakuna. Sio ziko kwenye saumu, kwenye swala hakuna. Sio ziko kwenye zaka, kwenye haji hakuna. La, hizi ashurutul amma, kila taklif, kila hukumu ya kisharia ni lazima ziweko sharti hizi. Hizi tunaziita ashurutul amma litaklif. Pili kuna ashurutul khaswa, hizi ni sharti zaweza kuwekwa kwenye swala lakini kwenye haji haziko.
zaweza kuwekwa kwenye haji lakini kwenye zaka haziko. Kila mlango una sharti yake, na hizi sio tu zitakazo. Tuje katika ashurutul amma. Katika ashurutul amma, moja wamezoitaja wanazuoni ni al-aqlu. Kullu taklifin mashurutun bil-aql. Hakuna taklifi kama hakuna akili. Hakuna sharia ya Kiislamu itatekelezwa kama hakuna akili. Kwa hivyo mandazimu ana wajibu wa kusali, ana wajibu wa kufunga, ana wajibu wa kuhaji, hana wajibu wa aina yoyote, hata wa maasi hana pia. Hata hakafanya maasi hapati madhambi, haingizwi hisabuni, kwa sababu athawabu wal iqabu yadurani madara al-aqli wa adamihi. Thawabu, kulipwa thawabu na kulipwa mateso, hizi ni zitu ziwili za zunguka mazunguko ya akili, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake. Na haya yako wazi kwenye hadithul Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoelezewa katika hadithul Qudsi, alipoiumba akili, kwanza ndio kitu cha kwanza alichokiumba. Kisha alipomaliza kuiumba akili, hadithi yatuambia Mwenyezi Mungu akaapa, akaiapia akili, akiambia fawaizzati wa jalali, na apa kwa enzi yangu na jalali yangu, sijaumba kiumbe kama wewe. Mwenyezi Mungu aikutubu akili, kwamba mimi katika wote niloumba, kila aina ya ziumbe, wewe ni tofauti. Na ndio katika kuumba kwangu nazungumza na wewe maneno haya. Na hapa Mwenyezi Mungu ameapa kwa iza yake, kwa jalali yake, hajaumba kiumbe kama wewe. Kisha akaiambia akili, akbil fa akbala. Thumma kala lahu adbir fa adbara. Yani akaiita ikaja, akaiondosha ikaondoka. Kisha akaiambia, kwa ajili yako ndio nitaamrisha, na kwa ajili yako ndio nitakataza. Hapa pia napenda munisikilize vizuri sana ndugu zangu. Kwa ajili yako nitaamrisha. Tunapozungumza amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunazungumza takalif ilzamia. Yani masala ya ni lazima kufanya, ndio zinaitwa amri. Na kwa ajili yako nitakataza. Tunapozungumza kukataza, yani tunazungumza nahi. Yani tunazungumza masala ya haramu. Kwa hivyo ya wajibu kufanya na ya haramu kuepuka, yote ni kwa ajili ya nini? Ya akili. Kwa ajili yako nitaamrisha, na kwa ajili yako nitakataza. Istosha haijamalizika hadithi. Yaendelea sema, na kwa ajili yako uthib, na kwa ajili yako uaqib. Kwa ajili yako ndio nitalipa thawabu, na kwa ajili yako ndio nitatoa mateso. Na ndio hichi kipande nilo kinena mimi. Kwa hivyo amri na nahi, maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu, ya durani madara al-aql, yanatembea na akili. Ikiwepo akili, iko amri. Ikiwepo akili, iko nahi. Ikitokuwepo akili, hakuna amri. Ikitokuwepo akili, hakuna nahi. Yani hakuna wajib, hakuna haram. Hiyo ni nukta ya kwanza. Sitoshe tu, sio amri na nahi. Wathawabu wal-iqabu yadurani madara al-aqli wa adamihi. Na thawabu na mateso yanazunguka kwenye kitu hiki. Yani ipo akili, kuna thawabu na iqabu. Hakuna akili, hakuna thawabu wala iqabu. Yani hako kwenye hisabu mtu kama huyu. Na hapa ndipo tulipokuja kunena kwamba takalifu zote za Kiislamu zimeekewa sharti ya akili. Ni katika ashurutu la amma. Na hii yamaanisha nini? Kwamba Uislamu wote umefungamanishwa na akili. Zaidi ya hapo, hadithi imepokewa kwa bwana mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Atuambia, innama yudrakul khairu kulluhu bil aqli. Khairi, jambo zuri lolote, linapatikana kwa akili. Innama yudrakul khairu kulluhu bil aqli. Khairi yote hupatikana kwa akili. Wala dina liman la aqla lah. Na hana dini kwa mtu ambaye hana akili. Hichi kipande cha mwisho ndo kipande muhimu sana.
إنما يدرك الخير كله بالعقل. خير يوتي يوتي مambo mazuri yoyote utayajuaje, utayafahamu vipi, utayaelewa namna gani? بالعقل, tuambia kwa akili. Kisha afunga hadithi atuambia wala dina liman la aqla la, hana dini mtu asiyekuwa hana akili. Yani ad-din wal aql, dini na akili ni zitu za tembea pamoja. Stoje mwanachuoni huyo aendelea kutuambia sio tu Qur'ani ni kitabu cha kipekee kimetoa nafasi ya akili na kuisifu akili na kuikuza akili. Hata ukirudi kwenye kitabu za dini zingine, leo ukitukua Biblia au ukitukua Taurati, agano la kale ama agano jipya, zipo ishara za masala ya akili kiasi fulani, lakini atuambia ni isharat dhimnia, ishara za mbali. Na mara nyingine asema waqad yulmahu fiha ba'd al-ahayin shay'an min az-ziraya bil-aqli aw at-tahdhir minhu. Bali mara nyingine ukipitia hizi zitabu sio tu za sheria kwa mbali masala ya akili, bali mara nyingine asema utaona kuna kushambuliwa akili, kuna kuikejeli akili, kuna na kutahadharisha watu wasitumie akili kwa sababu ndio msingi wa kupoteza watu. Haya yapatikana kwenye zitabu zingine, lakini kwenye Qur'ani atuambia haitajwi Qur'ani akili isipokuwa katika daraja ya ta'dhim. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu ameitaja akili akaitukana katika Qur'ani. Haidhukuru akili ila fi maqami ta'dhim, kuitukuza, au fi maqami tanbihi, ama kututanabahisha sisi ulazima wa kuitumia akili, au fi maqami laum, au katika kutulaumu katika wakati ambapo kulikuwa kwa stahikiwa itumiwe akili na sisi hatukuitumia. Hivi ndivyo inavyoelezwa kwenye Qur'an. Yani Qur'ani mara huja ikaisifu akili, ikawasifu wenye akili, na mara huja ikawa yatanabahisha watu, tumieni akili. Afala tatafakkarun, afala taqilun, afala tubsirun, afala tandhurun, tanbihi. Na mara nyingine ya tatu utaipata Qur'ani sasa sio tu imekuja kuitukuza akili au imekuja kutanabahisha akili itumiwe, bali utapata Qur'ani imekuja kuwatukana watu ambao wamezipeka livu akili zao, wameziweka hazitumiki, na imewatukana na kuwashambulia mashambulio makali makali ya kukata kata paka kufika wakati kuwaita wanyama, bali kuwaita waovu zaidi kuliko wanyama. Qur'ani kawaambia ni kal an'am, ni kama wanyama watu hawa ambao wana nyoyo hawazitumii, wana mato hawayatumii, wana masikio hawayatumii. Akatwambia ni kal an'am bal hum adhal, bali wao ni waovu zaidi. Mara nyingine Qur'ani imekuja ikawaita majina ya summun bukumun umyun, yote haya ni matukano. Hawa wangawa na mato lakini ni zipofu, wangawa na masikio lakini ni maduko, wangawa na midomo lakini ni mabubwi. Hizi zote ni katika kutuonesha kwa nini Mwenyezi Mungu amekupa kiungo hiki na wewe hukitumie. Qur'ani imetusisitiza tutumie fikra, tutumie akili, tutumie hisia zetu, yote ikituonesha sisi kwamba hivi ndivyo inavyotakikana yaangaziwe masala ya kufikiri katika Qur'ani. Ndugu zangu Waislam, baada ya kuonesha haya machache katika kuangazia masala ya kufikiri katika Qur'ani, tuna haja sasa hiyo tueleze kitu kinachoitwa fahrasatul madda. Mada yetu itatembea vipi? Ili mzungumzaji na wasikilizaji
tuweze kufahamiana kwamba twatoka kwa nimeigawanya katika milango sita au katika faslu sita. Fasli ya kwanza nimeipa unwan masahatu tafkiri fil Qur'an al-Karim. Sawa, tumeona nafasi ya Qur'ani ni kubwa ilotoa kwa tafkir. Lakini ni kubwa kiasi gani? Tutataka kwa numbers sasa ya. Ule kwa tuzungumza kijumla. Tutataka kwa tafasil. Sio mtoto atoke aseme Qur'ani imetilia nguvu masala ya kufikiri kwa sababu imetajwa mara nyingi ngapi? Na wapi na wapi? Na kwa idadi ipi? Ndio hii nukta ya kwanza na ukusudia nikaiita masahatu tafkiri fil Qur'ani al-Karim. Ina masaha gani? Ni aya 10, ni aya 20, ni aya 30, ni aya 50, ni aya 100 wa hakadha. Istoshe. Aha, tumekubaliana mathalan ni aya 100. Zimeieleza kivipi? Na kwa matamko gani? Na kwa ziwango gani? Ili kesho ukitoka katika hii nukta, kabla hatuenda mbele, wataka kusimama kwa maguu yako mawili kuzungumza kwamba Qur'ani imeipa nafasi kubwa masala ya tafkir, uweze kunena ni kwa kiasi hiki na kwa namna hini na kwa maneno haya. Yani uwe na kitu ambacho ni malmusa, kiko katika mikono yako. Hini ni kitu, ni nukta ya kwanza ambayo ndo itakuwa fasli yetu ya kwanza. Pili, baada ya kutoka na hizi tafasili sasa, tushajua mathalan mbe yetu tuna aya 300 takriban na ziko hivi, suala litakalo kufuatia ma huwa tafkir, walimadha nahtaju ila tafkir, wama ahmiyatu tafkiri wa qimatuhu. Hizi zote nukta tatu ziko katika nukta ya pili ambayo nimeiita mahiyatu tafkiri wa manshaul haj. Ni nini kufikiri? Unajua tuweza kwa tulizungumza neno sote bana, kufikiri, wengine wanafikiri kwenda kuwaza. Maana kuna kufikiri Kiarabu, kuna na kuwaza Kiswahili. Si kuwaza ukapiga hesabu kwamba mimi mara nimepata milioni 10 ama mara mimi nimekuwa rais wa nchi ama mimi mara nimekuwa milionia. Ile hatuiti kufikiri, japokuwa Waswahili huangua ni kufikiri, kwambia jamaa ukizie kufikiria. Ule afikirie, ule upija mawazo. Uko katika khayalat, uko katika mambo ambayo hayatamani kuwa. Sasa panda haja pia tuweke sawa humsamiati, tuulizane mando, tunapozungumza kufikiri, ma huwa tafkiri, inamaanisha nini kufikiri? Na kwa nini ipewe nafasi hii kubwa? Ina haja gani sisi katika huku kufikiri na umuhimu wake ni gani? Hiyo itakuwa ni nukta ya pili. Itakuwa tumetoka sasa tushaelewa nafasi ya kufikiri ni kiasi hiki katika Qur'ani, maana na umuhimu wa kufikiri ni hunu. Tutakuja kwenye suala la tatu ambao ndio nukta ya tatu, ambao hili ni suala linazipande ziwili nalo. Kaifa nufakiru wa fima nufakiru. Sawa, tumeelewa maana ya kufikiri. Lakini tutafikiri vipi? Vipi nayokusudia hapa? Nakusudia manhaj, mfumo wa kufikiri. Sababu si kila anayefikiri afikiri sawa na mwingine. Kila mtu ana mfumo wake. Na kuna manhaj nyingi. Na inshallah tutakuja kuzieleza. Je, kuna mahala, kuna wanaotumia futi, kuna wanaotumia kilo, kuna wanaotumia mita, kila mtu sampuli yake. Sasa je, ni mfumo upi Qur'ani wataka sisi tuutumie katika kufikiri? Hiyo ni kwanza. Pili, sawa, tumejua ni mfumo huu, tufikirie mambo gani? Ni yapi ya kufikiriwa? Huwezi kufikiri bila ya kuwa na kitu cha kukifikiria. Huwezi kumwambia mtu bana lazima ufikiri. Eh, nimekubali kufikiri. Nifikiri nini? Ah, wewe fikiri tu. Hayawi namna hiyo. Hata wenyewe katika ulumi za mantiki na falsafa wasema mwanadamu la yastati'u tafkir ila idha wajaha mushkila. Mwanadamu hawezi kufikiri paka mwanzo akabiliwe na nini? Na tatizo, na changamoto, na asolijua, na endelea paka mwisho. Yale ndio yanayokupa wewe msukumo. Sasa ni mambo gani ambayo Mungu katika Qur'ani ataka sisi tutumie fikra yetu katika mambo hayo? Hiyo itakuwa ni nukta ya tatu. Tumemaliza katika
mpangilio wetu. Nukta ya nne, baada ya kwamba tushaelewa nafasi ya kufikiri katika Qur'ani, maana ya kufikiri na haja ya kufikiri, tatu, vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa, tutakuja kwenye nukta ya nne inayotuambia ma hiya asbabu quwwati tafkir wa ma hiya awamilu dha'fi tafkir. Ni mambo gani yanaboresha nguvu yetu ya kufikiri? Mambo gani? Sababu kuna mambo Muislamu akijilazimisha nayo akayafuata yafanya nguvu yake ya kufikiri iwe bora. Watu si sawa. Tawapa mfano mdogo, ufikirieni sasa hivi. Sote tuafikiri, lakini kuwa tutafikiri haiko sawa. Tukua mfano wewe kama ni mwalimu, kama una elimu kidogo, hata kama si mwalimu, tukua wanafunzi wa class 1, tukua na wanafunzi wa darasa la 4, tukua na wanafunzi wa darasa la 8, pia ukitaka kutukua wanafunzi wa kidato cha 3 cha secondary. Tengeneza suala la kihisabu. Mfano 16 mara 7. Tengeneza hili suala. 16 mara 7. Suala hili wape hawa wanafunzi wanne uliowaweka katika darasa moja. Wataka wafanye ni mtihani wote. Tukue mwanafunzi wa darasa la kwanza na mwanafunzi wa darasa la 4 primary na wa darasa la 8 na wa form 3. Wote waulize 16 mara ngapi? Mara 7. Bila shaka ukianza na ule toba mimi nazungumza aliyoko form 3 akawa astahiki kuweko form 3, sio aliofika form 3 kwa kubahatisha. Ni kwamba amefika kwa knowledge ya ile form 3. Ule kwake nafikiri nukta 10 ni nyingi kukujibu swala hilo. Hata kuandikia babapa atashikandia atakwenda zake. Ukiteremka tini kidogo aweza kuhitaji kufikiri zaidi. Ukiteremka tini ukija mpaka kijana wa class ya darasa la kwanza aweza kutukua saa mzima na akatoa zanda zake zote za mikono. Pengine zisimtoshe kaongeza na zanda za maguu. Pengine zisimtoshe katoa na kalamu zote na raba zote alizonazo katika deski akazikusanya afanye hisabu mpaka akupe wewe jawabu la 16 mara 7 ni ngapi. Hapa kuna nini? Hapa kuna tofauti ya kuwatu tafikiri. Taban imesababishwa na umri, lakini pia binadamu hata walio na umri mmoja pia wako hivi katika masala. Kuna watu tafkiruhum qawi, hapo kwa hapo anaweza kukupa jibu kwa haraka, anaweza kukufikisha kwenye matokeo. Kuna na watu tafkiri yao ni dhaifu. Sasa swali liko hapa, ni mambo gani yasaidia mtu awe na tafkir qawi na ni mambo gani yachangia kuifanya tafkiri ya mwanadamu iwe dhaifu? Kwa lugha ya Qur'ani, ni mambo gani hutia maradhi zombo za kufikiri? Mbona Mwenyezi Mungu atuambia fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marada. Haya maradhi ya kufikiri. Au utakuta katika suratu Yasin wale kuna watu shekhe wewe bamuonesha shekhe ule ni mwangaza yeye hauoni. Watu wote huona yeye hauoni. Huna na tatizo. Ndio leo akwambia waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Hayo huitwa maradhul ghishawa. Kama ule utandu, ghishawa ni utandu. Leo kuna utandu wa mato kwenda kufanywa operation hospitali. Kamwambia mtu nguvu yako ya mato imepungua. Kwa sababu gani? Kuna utandu. Na ukafanywa presheni ule utandu ukatolewa. Ule utandu huitwa ghishawa. Lakini ghishawa anayoizungumza Mwenyezi Mungu kwenye suratu Yasin si ghishawa madia. Ni ghishawa maanawia. Kuna mambo huathiri mtu akashindwa kuona. Sasa ni haya ni mambo gani yanayomdhoofisha mtu kufikiri? Nne, tukisha kumaliza kuzieleza sababu za kutia nguvu kufikiri na sababu za kudhoofisha, tunataka kuzungumzia atharu tafkiri wa thamaratuhu ala mustawa alfardi wa ala mustawa almujtama. Athari, yani chombo cha kufikiri kikifanya kazi, kikaikewa manhaj inaotakikana na Qur'ani tutakao kuya kuieleza, tukajenga asbabu kuwa tutafikiri kwa mtu ama kwa watu, kwa jamii, matokeo yake nini? Kutakuwa na matunda gani?
kinyume chake sasa. Tafkiri isipoe nafasi yake katika mujtama. Sababu za kuboresha tafkiri ziwe haziko badala yake, kuna awamilu dhafi za kudhoofisha. Matokeo yake yatakuwa ni nini katika mujtama? Hii ndio itakuwa nukta yetu ya nne, ambayo tumeiita atharu tafkiri wa thamaratuhu fil mujtama. Mwisho, ambayo itakuwa ni khatima, nukta ya tano, ni kama kutukua kikondo cha maudhui, nalo ni suala tutaliuliza, lima nahnu mutakhalifuna an harakati tafkiri wal ibda. Sisi naikusudia hapa Waislamu. Sisi naikusudia hapa tunawinasibisha na Qur'an. Kwa kitabu cha Qur'ani chaja kutueleza mambo haya kuhusu kufikiri. Kwa nini sisi tuko nyuma katika harakati za ulimwengu za kufikiri? Kwa nini tuko nyuma? Kwa nini sio tu kufikiri? Kwa nini jamii na mujtamaat za Kiislamu ziko nyuma leo katika harakati za ubunifu wa fikra? Sio tu kufikiri, ubunifu. Juzi niliwahi kuzungumzia katika baadhi ya hutuba zangu za Juma na katika baadhi ya makala. Leo ulimwengu umekabiliwa na maradhi ya hichi kirusi cha COVID-19. Tuwate tafsiri za kidini na mawaedha na kwamba haiki ni kibati cha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameita polisi wake na nini. Naam, hakuna anaopinga mambo kama haya. Lakini Mwenyezi Mungu ametukataza kuzengea matibabu kwa sababu yeye ameita kibati tukingoje tu? Hajatukataza. Bali nikawaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi isipokuwa ameyaekea na dawa. Nendeni mkutafute dawa. Hala ingia ndugu yangu leo katika nchi zote ulimwenguni, tuate sisi tulioko huku mwisho wa ulimwengu, nchi zote ulimwenguni, watu waineme katika malab na katika mukhtabarat, maprofesa, wataalamu, wanasayansi kila aina. Serikali za Ulaya zimepampu mamilioni ya dola, kila mmoja afukuzana ni nani atatoka mbe ameshika mkononi dawa ya nini, ya maradhi haya. Basi alal akali kama hawakuweza kupata dawa, watoke na nini, na kinga ya maradhi haya. Suala tujiulize, sisi tuko wapi katika harakati hizi? Tuangojea tuundiwe, tuandikiwe made in China, tuangojea tuundiwe, tuandikiwe made in German, made in France, made in America, endelea paka mwisho. Je, harakati hizi za fikra sisi tuna nafasi gani? Hapa ndipo ninapopakusudia mimi. Na huo ni mfano mdogo tu katika masala ya hichi kirusi, lakini ingia katika mawanda ya fikra ya ulimwengu, ambao siku katika siku, sineni ni Uislamu wenye tatizo, siku katika siku za nyuma sisi tulikuwa ndio wanambe katika ibda, katika ikhtira, katika iktishaf, katika uvumbuzi, katika ubunifu. Leo tukawa tuketi tumekuwa tuzungumza ni amjadi tu, ni nyimbo. Sisi ndio tulomzaa Ibn Sina, sisi ndio tulomzaa sijui Khawarizmi, sisi ndio tulomzaa Jabir bin Hayyan. Naam, sisi ndio tulomzaa. Sisi ndio tulomzaa Farabi, sisi ndio tulomzaa Ibn Rushdi, sisi ndio tulomzaa al-Imamul Ghazali. Naam, haya matumbo yetu yalikomana kuzaa huko tu mpaka leo hayazai tena. Hii Qur'ani iliounda watu wale ilikomana kuunda pale tu, leo haiundi tena? Au binadamu wale ni tofauti na binadamu hawa? Hapa ndio tuarudi kwenye suala letu, lima nahnu mutakhalifuna an harakati tafkiri wal ibda. Kwa nini sisi tuko nyuma katika harakati za kifikra na katika harakati za ubunifu na uvumbuzi katika nini? Mpaka hapa haya mambo sita insha Allahu Taala ndio yatakaokuwa yamekamilisha mada yetu tulokusudia. Sineni yameikamilisha mada, kuna mengi bado yaweza kuwa yako, lakini yale tuliyokusudia kuyazungumza.
dakika mbili tatu zilizobakia, kesho inshallah tutaanza nukta ya kwanza moja kwa moja, kuanza kuingia kuiona nafasi ya tafkir, masaha yake katika Qur'an. Leo nataka tutabaruku na baadhi ya aya kufunga hili darasa zilizozungumza masala ya kufikiri katika Qur'an. Aya mbili tatu kulingana na wakati ulivyosalia. Aya ya kwanza iko Suratul Rum, na napenda ndugu zangu tuzisikize hizi aya kwa makini na tuzifanye ni chamshabongo ya mada itakayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum aya ya 8 atuambia, awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawafikiri katika nafsi zao. Yani kila mtu ajirudie nafsi yake. Na neno nafsi yako hapa nataka uliweke, nina maana pana. Nafsi yako waanza mwili wako wote kibiology. Nafsi yako yaingia akili yako, ruhu yako, kila kitu chako. Awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma. Hapa Mungu anataka tufikiri katika nafsi zetu. Wakati tukifikiri katika nafsi zetu, tutupe na ito mbinguni na ardhini. Pili, Suratu 7 aya 46. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfundisha bwana mtumi, amwambia, sikiliza ni aya muhimu sana. Amfundisha bwana mtumi, amwambia, wewe tatizo lako kubwa ulokutana nalo Maka ni propaganda. Na haya kwa lugha za kikwetu ni matwari, ni mizozo. Na jamii ambayo haijazowezeshwa kufikiri, hiyo ni jamii huwezi kupambana nayo katika mambo ya mizozo. Silaha kubwa ya kupambana na propaganda na kupambana na uzushi katika jamii, wafundishe watu wako kufikiri. Amwambia, waambie, qul innama a'idhukum biwahida, mimi nawaidhia jambo moja peke yake, antakumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, thumma nakariri, thumma tatafakkaru, muketi wawili wawili ama mmoja mmoja peke peke, kisha mufikiri. Mutumie chombo cha nini? Cha kufikiri. Mukitumia chombo cha kufikiri, mutazivunda propaganda zote. Mutatoka na natija, ma bisahibikum min jinna. Huu jamaa si mandazimu. Ingawa nyote mwalikariri ilo neno. Majununi, majununi, majununi. Na hii ndio matatizo. Kwa hivyo, mujtama unaopenda kuendeshwa na propaganda, na mizozo, na matari. Hii ni aya yatuonesha ni mujtama kalilu tafakur, kalilu al-aql. Tutoe mujtama katika mambo haya, tuataka tuufanye ni mujtama yufakir wa yataakal. Nitasimama hapa insha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, kesho ndio tuanze rasmi kuingia katika kiini cha mada. Na kariri ndugu zangu, kabla ya kuwaaga, kwamba darsa si la kawaida, mambo si ya kawaida. Tupokea maoni mengi kutoka kwa wasikilizaji wetu. Mengine tuweza kuyarakibisha, inshallah tutayarakibisha. Mengine ambayo kwamba yataka wakati au yako juma rahini ya uwezo wetu, tutasameheana. Jula msingi, mala yudraku kullu la yutraku kullu, lisopatikana lote hali watu lote. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.